Nikukaribishe tena katika sehemu ya confession session, ambayo ni sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia kama kukiri kwa yale yote ambayo yamekuwa yakishtaki dhamira zao na nafsi zao baada ya matukio kadhaa ambayo wameyafanya. Huyu mwanamama yeye alituma DM akielezea habari yake ya mambo mengi ambayo yamekumbana nayo kwenye maisha. Tunaanza naye kama ifuatavyo. Kaka, habari, naomba kushare jambo hili, linaniumiza sana. Miezi miwili tu baada ya kuingia kwenye ndoa, nilianzisha mahusiano na rafiki yake mume wangu. Alikuwa ananipenda na kunihudumia kwa kila kitu, lakini nilikuwa namuona kama mjinga kutokana na namna alivyokuwa anaongea na mimi. Yaani hapa anamuelezea mume wake mapungufu aliyokuwa nayo. Anasema mume wangu alikuwa hana sauti ya mamlaka. Yaani akiongea ni kama anakuheshimu sana. Hawezi kukuambia sitaki kitu fulani, atakwambia unaonaje kama tutaacha na hiki kitu, kama vile anakuomba. Hiyo hali ilikuwa inanikera, kwani mara nyingi alikuwa anakubaliana na kila kitu ninachosema. Hata kama ni cha kijinga namna gani anakubaliana nacho. Kwa mfano, nitamwambia nataka kutoka na marafiki zangu, nitachelewa kurudi. Atakubali bila hata kuuliza hao marafiki zako ni akina nani na mnaenda wapi. Basi nikaanza kutembea na rafiki yake mmoja, tena nikiwa nafanya waziwazi mpaka akajua. Kipindi hicho nina ujauzito wa mtoto wetu wa kwanza. Huyo rafiki yake ndiye alikuwa akiogopa, na mimi namwambia hapana, huyo hawezi kunifanya chochote. Yaani mwanamke ndo anamwambia rafiki yake na mume wake kwamba usiogope, sisi tunavyoendelea kuchepuka jamaa hawezi kufanya chochote. Hata hivyo hakujua, alikuja kugundua kuwa ninachepuka na rafiki yake kipindi nimejifungua mtoto wa pili. Mtoto alikuwa na mwezi tu na nilijifungua kwa operation. Hivyo rafiki yake aliniomba nimtumie picha za tumbo langu. Wakati namtumia ndio mume wangu aliziona, kwani sikufuta chochote. Baada ya kujua, alimfuata rafiki yake kumuomba achane na mimi. Niliona kama kanidhalilisha, nikaamua kumkomoa. Nilimvizia akiwa amelala, nikamchukua video kumuonyesha maumbile yake. Kisha nikamtumia rafiki yake, tukawa tunamcheka. Mtu mwenyewe kibamia ndio anataka kunichunga. Japo hakuwa na maumbile madogo kihivyo, lakini kulinganisha na rafiki yake niliona alikuwa kazidiwa. Basi tulicheka, kumbe rafiki yake mwanamke wake alikuta ile video. Kwa bahati mbaya akaisambaza kwa hasira ili kunikomoa. Sijajua kama imemfikiaje mume wangu, ila siku hiyo alirudi nyumbani akiwa kama kachanganyikiwa. Hakuniuliza kitu, lakini alikuwa analia tu ndani. Kesho yake hakwenda kazini, akawa yuko tu na mawazo. Mimi nilichukulia poa, nikawa nacheka na huyo mchepuko wangu. Namwambia si nilikwambia huyu mjinga hawezi kuniacha. Sijui karudi kakasirika nini, anasikia kuna mtu kamtumia kadudu kake ndio kanuna. Nilikuwa naongea kwa sauti ili asikie. Nilijua katumiwa kwa sababu kuna rafiki yangu alinitumia na kuniambia mume wako kuna mwanamke alikuwa naye huko kamdhalilisha mitandaoni. Lakini akiamini ni mchepuko umemfanyia hivyo, kumbe ni mimi. Wiki 2 mume wangu alikuwa ndani, hatoki hata kwenda kazini. Bosi wake alinipigia simu kujua hali yake, kwani alikuwa hapokei simu. Nilianza kujisikia vibaya mwanzo niliona kama utani, ila baada ya mwezi tu yuko ndani nilianza kuogopa. Asubuhi moja niliamka nikakutana na message: nisaidie kulea hao watoto, siwezi tena kuishi na wewe. Nilijua kakasirika, akaamua kuondoka na kurudi kwao. Hivyo nilikaa mpaka jioni, ndio nikampigia kaka yake, akaniambia kuwa hajamuona na simu yake haipatikani. Hakurudi tena. Tangu mwaka 2017 mume wangu aliondoka na kuacha kazi yake nzuri serikalini. Hakuaga mtu yeyote wala kuwaaga watoto. Aliondoka tu. Tulihangaika kumtafuta lakini hatukumpata. Kuona hivyo ilibidi niwaambie ndugu zake labda ameenda kwa mwanamke mwingine akatelekeza familia. Mwaka huu mwanzoni, baada ya karibu miaka 4, nilipigiwa simu na mtu. Kupokea alikuwa ni mama, akaniambia wewe ndio fulani. Nikamwambia ndio.
unamfahamu fulani? Nikamjibu ndiyo. Ni nani kwako? Nikamuuliza wewe ni nani na kwa nini unamuulizia? Akaniambia kuwa huyu kaka ni mpangaji wangu, alikuwa kapanga nyumbani kwangu na hana simu wala nini, ila tumeangalia kwenye pochi yake ndio tumekuta namba zako za simu, tukaamua tukupigie. Nikamuuliza kuangalia pochi yake kivipi? Kwa nini muangalie? Akanijibu kuwa jana alizidiwa, hivyo tumempeleka hospitalini na hana ndugu, ndio tukasema tuangalie vitu vyake, tukakuta namba yako imeandikwa kwenye kikaratasi. Nilimuuliza alipo, akaniambia Kigoma. Sisi tunaishi Dar es Salaam. Basi niliongea na ndugu wa mume wangu kwa kuwapa namba ya simu ya huyo mama. Tukaenda kumuona. Ila tukiwa njiani tukapigiwa simu na huyo mama kuwa mume wangu amefariki dunia. Tulifika na kuona mwili wake. Kilichokuwa kimebaki kwake ni sura. Alikuwa amechoka sana, kakonda sana. Mwili ulikuwa na alama nyingi kama mtu mwenye vidonda. Kumuuliza yule mama ilikuwaje, tukaambiwa kuwa alikuwa anakunywa sana pombe na alishakuwa teja mpaka kufikia hatua ya kujidunga sindano. Mwanzo kila mtu alikuwa anajua anafanya kazi usalama, kwani walikuwa wanamuona ana pesa tu na anatumia, lakini hafanyi kazi yoyote. Ila kwa cheo chake mume wangu alikuwa na mshahara mzuri, alikuwa na biashara nyingi, ila baada ya pesa kuisha akawa anafanya vibarua kwenye mashamba ya watu, na alipochoka akaanza kuombaomba 500 mpaka hali ilivyokuwa mbaya. Mauti yakamkuta. Nimemzika mume wangu, ila kila nikiangalia wanangu najikuta nalia kila siku. Sina amani, sina mwanaume. Nilikuwa nachepuka naye kashaoa na ameshaendelea na maisha yake. Ananitangaza vibaya mambo niliyomfanyia mume wangu. Sijui nifanyeje. Nimejaribu kuwa na amani, lakini kila ninachofanya hakifanikiwi. Kila siku namkumbuka sana mume wangu. Nimeamua kushare story yangu, mabinti wajifunze kupitia makosa yangu. Na ninaomba ushauri wenu, nawezaje kusahau kumbukumbu zake kwenye akili yangu? Sina amani, nahisi mimi muuaji. Basi huu ni ukiri wa dada huyu ambaye ameamua kukonfesi siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kimetokea na akasababisha mume wake kwenda kujitafutia namna fulani, ni kama kujikatia tamaa, mwisho wa siku akapoteza uhai. Hapa kuna mtu ameandika kama ni story ya kweli basi wachukue hawa watoto, watafute ndugu wanaoweza kuwalea vizuri, afu wewe jiue akakutane naye afu umuombe msamaha, otherwise you will never find peace. Huyu ametoa ushauri wa kibabe sana. Sema huyu ametoa ushauri wa kibabe. Huyu mwingine Alex V amesema mwanamke anahitaji uponyaji wa kiroho, kujisamehe na kuwa karibu na wapendwa wake ili kufikia amani. Heshima katika ndoa ni muhimu na wote wanapaswa kuwa waaminifu, kupendana kwa dhati na kujali hisia za wenzako. Hukumu ni ya Mungu na tunapaswa kuheshimu ndoa zetu kwa uaminifu ili kudumisha upendo na amani. Huyu katoa ushauri wake. Mwingine anasema ulichomfanyia ni kibaya mno, yaani unafanya hivyo kwa sababu tu mumeo ni mpole. Hilo kosa lako, aachie Mungu, atatenda haki. Huyu ametoa ushauri wake very simple tu. Anasema kwa sababu ulimuona mume wako basi hana makali, basi ndio kaamua kutumia mwanya huo kuweza kumuumiza. Mwingine anasema hasa huyu mama na shetani wana tofauti gani? Mwanaume kakupa heshima yote hiyo, wewe ukamzalilisha hivyo kisa tu yeye ni mnyonge kwako na maumbile madogo. Hufai hata kuliita hilo jina mume wako. Tumepoteza askari wetu, RIP brother. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Mwingine anasema sio unahisi wewe ni muuaji tena nduli, na muonea huruma huyo kaka alitangulia mbele ya haki, ila sio wewe. Mungu amlaze mahali pema peponi inshallah, amina. Mwingine anasema nikiwaambia vijana hawa viumbe hawana shukrani ni kuhit and run, wanasema bado sijashikika. Haya, endeleeni kushikika sasa sana wanangu.
Kila mtu ameandika ujumbe wake. Mwingine hapa ameandika Inki Magari anasema kwanza pole sana kwa mkasa uliokupata, lakini ukimwamini Mungu ukatubu kweli unaweza kusamehewa na kuwa na amani, lakini hutokaa kamwe. Usahau hii ni adhabu kwenye maisha yako, kama vile Mtume Paulo alivyokuwa akiua watu kipindi akiwa anaitwa Sauli. Baada ya kuokoka na kumjua Yesu na kuanza kutangaza habari zake, alikuwa akilala anaota jinsi alivyokuwa akiua watumishi wa Mungu na alivyoomba kwa Mungu asiwe anatoa hizo ndoto. Akajibiwa asiwe anaota hizo ndoto, akajibiwa akasema hiyo ni adhabu yake mpaka anaingia kaburini. Alikuwa ni mtu wa kuwa anaota tu ndoto hizo, na lengo ni kuwa anajuta kwa aliyoyafanya siku zote za maisha yake. Kwa hiyo jiandae kuwa unapata hali ya majuto. Hata Mungu akikusamehe lazima tu itakuwa inazunguka akilini mwako mpaka mwisho wa maisha yako. Huyu katoa ushauri wake kwa namna hiyo. Mwingine anasema Kelvin anasema hautakuja kusahau mpaka unakufa. 2, hatia ulionayo moyoni juu ya matendo yako, hatia hiyo itakutafuna taratibu, na wewe muda sio mrefu unaweza kuiaga dunia, kwani hatia inauma haraka kuliko ugonjwa wowote. 3, jisamehe, kubaliane na hali, uwe mnyenyekevu wa moyo na ukubali mapito yako yote kuwa yalikuwa fundisho na sio maumivu. Kama mapito yako utayatambua kuwa ni maumivu, hiyo ni ishara kuwa wewe mwenyewe una kiburi cha hali ya juu, wala huna unyenyekevu na upendo hata kidogo. 5, ishi tu kana kwamba unasubiri muda wako wa kwenda kaburini. Kwa kujua hivyo itakuondolea majivuno na utajifunza vizuri kupitia mapito yako. Huyu ni wa mwisho katika wale ambao wametutumia ujumbe kwa ajili ya kumshauri dada yetu huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameshiriki katika kifo cha mpenzi wake, kwani mwanaume aliingia kwenye sonona ya muda mrefu, mwisho wa siku akajikuta hafanyi kazi, badala yake ameangukia kwenye lindi kubwa la pombe pamoja na dawa za kulevya. Mwisho wa siku amekuja kupoteza uhai, lakini chanzo ni mwanamke kupitia tu video ambayo aliisambaza ikamsababishia upweke wa hali ya juu mwanaume. Tuandikie pia katika YouTube channel yetu upande wa maoni, nasi tutapita na maoni yako, ni ya muhimu sana kwetu. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, ni Rinyo Simulizi TV ama Rinyo Sport TV.